Toroka huyu mwanamke, toroka huyu mwanamke. Nakupatia vigezo ngapi? Tatu. Akikutajia mtoroke kabisa, aenda kabisa, asikusumbue, asikusumbue. Uko na mashida zako, yeye na shida zake na watu kwao. Toroka huyu mwanamke akikuletea hizi vipengele. Number one, akikwambia hana pesa ya chakula, kwani wewe ni babaki? Kwani wewe ni mamaki? Number two, atinilipie gas. Nilipie gas aje? Huyu utamlipia gas miaka nenda rudi, utachoka mtu wangu. Toroka, toroka, aenda kabisa. Number three, ati watoto wake wako njaa. Watoto wake wako njaa aje? Kama ni bibi yako, kama ni mke wako, sawa, shughulika, jukumika, mweke vizuri. Lakini sasa huyu mama ako na watoto wengine nje, kwani babake halishi watoto? Ndio anakuambia watoto wake wako njaa. Bwana mwambie hawa watoto wako na babao, muulize tu swali moja, ako wako na babao? Si kwamba akupatia mzigo mingi sana. Toroka, toroka, enda kabisa, rafiki yangu. Yaani majukumu, shida mingi, toroka. Ukiangalia wanawake ambao wanakuja na hizo mashida, toka mbio kabisa, rafiki yangu. Utakuwa maskini, utakuwa maskini. Fumba, fumbia mjinga. Mimi wasiogopi, nakuelekeza, nakuelimisha. Haya, nimeenda zangu.